Baitu nina wadhi wali wa utao Oula na taiwe ni mwaitonde monini Amiye kiti mwana Iyu mite mwandoni Aba utani ya yoba Ukwa limatu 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 Nundu yeso Wow. Ni watatiwe wow. Na osavinya wow. Ni ngosavinya Yende Na tume kukopi sana. Bidango. Amen. Ewa. Ewa. Hiyo nilichukua kwako. Atena. Asi. Alimlea Kateiko. Kile mnavyosikia Kateiko yanya. Ngumu uone wewe. Uhuli edha Kateiko. Kateiko nwinde tamwa. Awali kukukanga na ligwa. Jones. Inyo. Hile neza. Kawaida. Sante. Mina yako reanguma. Aja nisimame hapa. Dino atijawa. Mina yako reanguma. Akanjino za guma. Sina mwende. Lakini nani nileneza ndia leko so imu ya chosa hiki. Uriara. Netu ya neneza wolo. Kumia ya kwani imu ya neneza wa? Ya nene ya UDA. Ugi jana nilikaa kwa kia wakati nilikuja na Nairobi. Nilikuwa na, umekuwa mzee? Nilikuwa na kaa kwa kia nilipokuja na Nairobi. Problem yake nilikuwa moja, ae katanaka nini muno. Awa kusukuma uka hivi. Jones, salimia wananchi pale. Naono umefika kwa mkutano. Yes, Miaje ndio tiwa. Ai ni mzele yego hii. So hi guys. Mimi ni Jones Mutiso. Na mimi nimeokoka. Wale wote nimesikia kasoro ameoji. Sijasikia mtu amesema. Sijasikia mtu amesema ameokoka. Wanambiwa nini hiyo yazi? Usu atangiwe. So mimi nimeokoka. Nampenda Yesu. Mimi mume wa mke mmoja na watoto wawili. Ningi mtu anenga wera. Ukisema wewe ni mume si tunalo ni mume kwa nini? Ana na ku elaborate. Hiyo na mwelezea. So Jones naona umeingia kwa mkutano. Naam, niko kuja hapa. Sherehe kubwa. Na Jones kama vile tujua wewe ndio umemlea clipper kinakata iko hata kasolo tuseme ina way umenilea. Ina way tu umenilea. Nilikuwa nakupikia chai. Ulikuwa unanipikia chai na ndio ina au kwa na sufuria ulikuwa unatumia mbirika. Hapana, iko Amerika. Ilikuwa nini? Ilikuwa ni katoma. Producer siende mbali. Katoma, katoma kera hata Kiswahili. Kamtungi. kaika mtungi. Na mimi nakumbuka nililetwa kwa Jenny Manzia, nilikuja Nairobi na nikakosa mahali pa nilikosa mahali pa nini? Mahali pa kuishi. Pa kuishi, kabidi nikuja kwako. Na mimi nikakupokea vizuri. Ukivaa kiatu ilikuwa inakaribiana na hii. Mungu akubariki. Hii ni kali nyingine ilikuwa mbaya. Amen. Wewe window cha ukinikaribisha kwako ulikuwa unajua kama sikoja nitakuwa tajiri. Ndio kiburi cha ajabu kile. Niliona nyota yako I think. Sana sana kuna wimbo liniekea. Yamekuwa machungu ninayopitia na ukanihurumia. Huo wakati nilikuwa nafanya na kampuni ya dawa ilikuwa inaitwa mara moja. Nilikuwa nataka nikupea madawa ulale maana nilikuwa nasikia unaumizwa sana na huo na watu. Na watu walikuwa wamekuumiza sana. Amen. Ukikaa huruma, nikaa huruma. Na kwa hivyo nafikiri nilikuombea pia. Nilikaa na wewe na na Mungu amekusaidia. Na Jones pengine ukiambia watu umesaidia wasanii wengi. Na hiyo inajulikana. Kwa nini una moyo wa kusaidia na tumeona wasanii wengi wameendelea na Mungu na hawawezi saidia mtu. Lakini wewe umesaidia watu wengi na wengi hata ukawasaidia wakakupita na uja waonea wewe. Kasolo mimi niligongwa. Kata kwa wewe mtume Paulo. Aiye. Nikianza huduma niliangua kwa mikono za mwimbaji fulani. Sita msema hapa. Mtaje tu. Hapana. Wacha nisichome. Actually niliangua kwa mikono ya watu wawili. Mwimbaji mmoja na mwingine pia nafikiri ni kiongozi wa nyimbo. Kwa hivyo yule mwimbaji nilikuwa nikule ushago kabisa sikujua chochote. Nikaja nikamweleza nikamwambia vile napenda nyimbo zake na kazi zake. Na kwa hivyo nikawa namwambia ningetamani ukue kama yeye uimba. Na kwa hivyo sasa yeye akaniambia endo utafute 60k. 60k. Huo wakati 60k ni kama 100 ni ana ningine maana. Pesa mingi. Ya pesa mingi. Na hivyo kwangu ilikuwa ni nzito mtu wa ushago kukuwa na 60k unatoa wapi? Na kwa hivyo nikaona kama alinivunja moyo. Pole. Na ni asante. Kwa hivyo nikakaa kwa muda na baadaye kitu kama miaka 2 later ndio nilikuja Nairobi. Kutafuta kazi. Nikafanya fanya kazi za mijengo na kuuza mayai. Na baadaye Mungu akanisaidia nikaanza ku compose. All right? Ukaanza utunzi. Utunzi.
So pale kanisani penye nilikuwa nashiriki pale prison, nikauliza ni vipi wanaweza nisaidia. Kuna jamaa kwa hapo rafiki yangu aliniambia wewe enda utoe zile kazi. Unatoa tu kadi tu denomination 50 100 hivyo hivyo. Nikaenda nikatoa hizo kadi kama kama 100. Kwa miezi 3 nilikaa nikitafuta pesa na nikapata around niko na target ile 60 ya yule. Ndio umlipe akusaidie. Anisaidie. Pole. But within that time nikakuwa nimepata ka exposure kidogo. Kuingia tu studio kidogo nimeuliza na nikaambiwa kwa Kasanga parawa ilikuwa ni 1500. Hai. Nikumaanisha kama ni 1500 ningerekodi masaa kama 10 hours. Zingekuwa ni 15000. Ambazo ni nyingi already. Maana back then kwa tuna rekodi full album. Na kwa hivyo hivyo ndivyo nilimanage kupata pesa za kwenda studio na nikaenda studio. Na hiyo ndio hapo kalani ya kwamba kusaidia wasanii ni vizuri. Kwa hivyo sasa mimi nikasema kwa moyo wangu mbona kama una claim kuokoa kama kukua katika huduma ya Mungu, mbona uumize watu? Wow. Kwa moyo wangu nikasema yeyote nitakayekutana naye katika maisha yangu sitamdanganya. Wow. Na mimi huambia msanii kama uko na nyimbo pesa si shida. Ni kweli. Kuna studio unaweza enda ukaongea na producer. Yaani nimejifunza kuonyesha wasanii it is very possible. Ni kweli. It is possible. Alafu Jones, kwa faida ya mtazamaji, wimbo mlimba na Kateiko unaweza imba tu kidogo tu ndio hata mtu alewe wimbo gani ambao unaongelea. Baito nina wali wali wa utao Oulana taiwe ni baito nemo nini Amiye kiti mwana Iyumite mbondoni Aba utani ya yoba Ukwa limatu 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 Nundo yeso Ni watatiwe Nao savinya Lingo savinya Nende. Na tumekukopi sana. Vidango. Amen. Ewa. Ewa. Hiyo nilichukua kwako atena. Asi. Hizo zote nimekopi kwake. Vidango. Huyu ndio alikuja na hizo design za uibaji na nikamkopi maana I liked the way he did it. So Jones Mungu akubariki sana. Nashukuru. Naona sasa umebarikiwa na watoto na gari. Neema, ni neema, ni neema tu. No kwa sababu utakaa sapa. Ukagwa wano. Mangu mania. Mangu na. Ndio sasa kwa sababu hakuna Jones. Mangu na miagiza yeye. Hiyo nayo wewe. Hiyo ni joke. Hiyo mtoto tutatoa hiyo. Hata ukiiwatch tutaitoa baadaye. We are friends. We are friends. Kasolo is a very great friend of mine. Nilimtoa kwa Kalogi. Kwa Kalogi ndio nilikana kwa Kalogi kwa ule. Sasa wajumwa. Kwa ule wajumwa. Sasa ni jambo, ni jambo. Kijana eh? Wewe jamaa. Wewe kijana tumesaidiana sana. Amenisaidia. Na Mungu akubariki sana Jones kwa mema. Kazolo relax. Nyenyekea. Mungu anakupenda. Na niendelee kusema nini? Enjoy. Amen. Be yourself. Usikae kama kina fulani usikopi mtu yeyote. Be the way you are. Very good. I'm the most humbled guy in this Ukambaland. Auko the most humbled kuna wengine. But what I'm saying, wewe just remain ya kwala kama usovia. Just be yourself. Sure. Usiji fake. I don't fake by the way. You never fake. Hata katika ile azimio yako ya mambo ya siasa. Bado usi fake. Ninaamini ya kwamba mimi niko na imani na wewe. Ninachukua. Ya kwamba Mungu atakufanikisha na Mungu atakupea. Ndungu ni akamwani. Obvious. Kasolo ni wakubita. Mulango wa katulani. Kasolo ni wakubita. Mulango wadi. Kasolo ni wakubita. Aye. Katulani. Kasolo ni wakuchosa. Mulango wadi. Witu mime domu yone. Wow. God bless you. Mungu akubariki sana. Yaani uliko hizo kana kwenda Dubai. Kuna ngo kikombe. Ukatukanga ni zinunuza. Sijachoma anyway. Nikasoda ndio kana